Kina mama wazee katika kata ya Mikinduni wadi hiyo wamepata fursa adimu ya kujumuika na mwakilishi wadi wao Paul Maro ambaye amefanyia karamu ya shukrani kwa kuunga azma yake uongozi wadi hiyo. Maro anasema hatua yake kujumuika na kina mama wazee ni kwa sababu aghalabu baada ya wengi kuingia uongozini husahau kufarijika nao ila hali husika katika upigaji kura. Tumekuwa na hii hafla fupi kwa sababu hawa ni wazee ambao mimi ni nyanya zangu. Mara nyingi katika uongozi ama utawala vijana huwa wanakuwa karibu sana na viongozi, lakini wanyanya huwa wanasahaulika. Sasa nimeona ni jambo la busara siku ya leo kuwaita ninge nijumuike na wao, tupate kula pamoja, tufurahi pamoja, nipate ile mahadithi ya zamani na saha zao, ili ya kwamba kupitia hili jambo tunajua ya kwamba wengi wataiga mfano na hakika litatusaidia katika maendeleo yetu. Aidha anafahamu fika baraka za wazee katika mila ni muhimu katika safari uongozi, na hivyo kuleta pamoja kupata baraka zao ni jambo ambalo alikusudia tangia kuingia ofisini kama mjumbe wao. Katika uongozo wote usipokuwa na baraka, basi uongozi hawezi kudumu ama hawezi fanikisha ama hawezi fanikiwa. Sasa hii safari nimeona ni vyema nitangulize wazee kwa sababu hapo ndio baraka zinaanzia. Kuna kitamaduni huwa wanafanya, wanasema ni kubifa maji. Ukishabifa maji basi washakupatia baraka zao zote ambazo zitakusaidia katika maongozi yako, hekima washakupatia, ulinzi na kila kitu. Kwa hivyo nimeona ni vyema nianze na wao, na leo nimeita tu location kuanzia Lenda paka hapa Wata. Lakini hii haitakuwa ni mwisho, nitakuja nione wale wanyanya wa Kalikacha upande wa Ndurani location, Bondeni na Handampia na Kilokelo. Bado hili jambo nitaliendeleza. Kwa hivyo wasikia kama wamebakishwa nyuma, bado niko na mpango. Kuna wengine bado leo hawakufika na hizi zawadi hawakupata kuzipata, lakini nitahakisha kwamba nimewafikia majumbani na hizo zawadi zimewafikia. Ajuza hao hawajaficha furaha zao kushiriki karamu na kiongozi wao ambaye amemlimbikizia sifa kwa kurudi nyumbani angalau na zawadi mkononi, jambo analosema hawajawahi kushuhudia awali. Sasa vile kansela yetu leo ametufanyia, ameita kila kijiji hapa kwa kusanya hapa kwake. Amekusanya hapa kwake na ametupatia zawadi ingine kidogo kiasi ya nguvu zake. Maana yeye hafiki kwa wale wakubwa, lakini ile kiasi anapata ametuita, ametunulia maleso na ametupatia zawadi kidogo. Ndio tuashukuru na Mungu atukuze aende mbele. Wale walikuwa mbele yake, wale muongozi ilikuwa mbele yake. Tunawapatia tu kura, tunaondoka, tunawachana pale pale kwa kura. Hawatambui sisi, hatuonani tena paka makatano aishe. Lakini huyu leo akipata, ameita mji kwa mji wazee. Hakuna watoto wadogo hapa, sote ni wazee. Unaona? Sasa ameangalia masala yetu na yale sisi tuliona, tunasungumza na shida tuliopata, tumesungumza. Ninashukuru kwa ajili ya kansela wetu kutuita na sisi tukaitika tukaja kwake leo. Na shukrani ametupatia zawadi kidogo. Tunatoa asante kwa hii zawadi kidogo aliyotupatia. Alipatia leso hapa na mapeni kidogo, lakini hayajatutosha. Tunaomba tena mtu ongezee, mtu angalie vizuri maana tuwazee. Japo na kupokea zawadi, umechukua fursa hiyo kumtuma kama mjumbe kushughulikia baadhi ya changamoto zao, ikiwemo wakunga wa kijamii kutambulika na serikali kwa mchango wao muhimu kwa masuala ya uzazi. Tumemwambia kuwa shida za hospitalini pia yote waangalie, maana kina mama wanaenda kujifungua na wale wazee wanaenda nao wanafukuzwa kwa leba. Na haya jambo hili tuliliona ni baya. Mkunga akienda na mama lazima akubaliwe akae na mwanamke wake, maana atajua jinsi ya shida ilivyo. Lakini akifukuzwa nje akifa, si tutalaumu daktari? Kwa hiyo mliangalie, twalihitaji hilo likawe kutoka kesho kwenda mbele, mkunga asifukuzwe. Sasa barabara yetu amekatika. Hata town sisi kupata ni shida kwa sababu hatuna barabara. Kwa maji ametusingira, barabara ametufungia maji, amefunjika funjika. Kwa hivyo sasa tuko na shida nyingi, serikali atusaidie. Kiongozi huyo aidha ameahidi pamoja na wenzake kuangazia maslahi ya kina mama wazee katika jamii, ikiwemo kupeleka ombi kwa serikali kuu kupunguza idadi ya miaka kwa wazee wanaopokea fedha za mpango wa inua jamii kutoka miaka 70 kuendelea
hadi kati ya miaka 55 na 60. Pia kama bunge la kaunti watashawishi kuwepo kwa mswada utakaowezesha kutengwa kwa fedha kufaidi wazee. Mimi kwanza kibinafsi nashukuru serikali, hasa serikali kuu, hata serikali ya kaunti kwa ule mpango wa fedha za kusaidia wazee. Lakini hapa Tana River kwa sababu ya ugumu wa maisha tunaomba ikiwezekana tupate affirmative action. Tukiangalia huku Tana River maisha ni magumu sana, na ule umri ambao umewekwa kwa sababu ya kusaidia hawa wazee ni mkubwa mno, miaka karibu 70. Na ingewezekana tunaomba kama bunge letu la kitaifa litapunguza tu miaka hapa Tana River ifike at least miaka 55 ama pengine 60, ili hawa wazee wapate kujumuishwa katika ule mpango wa cash transfer ama zile pesa za faida. Na ukiwaangalia tu katika nyuso zao, hawa tayari hawana nguvu, hawezi jisaidia kivyovyote, hawezi fanya kazi kwa sababu ya kujitafutia, hawezi fanya biashara. Ukiangalia hata fikira zao tayari wengine zimefika karibu mwisho. Kwa hivyo kama sisi viongozi ni lazima tuwe tuko na mipango kabambe kwa ajili ya maslahi ya hawa wazee. Na kama bunge la kaunti pia inabidi itafikia mahali tupitishe mswada ya kutenga hata kama kuna fedha za kuwasaidia hawa wazee, hasa hasa katika haya masiku ya majanga haya mafuriko. Hawa wanategemea wajukuu wao na watoto wao kuwasaidia. Saa hizi mashamba huko yamefurika, hakuna vyakula. Wamenielezea mambo mengi tu hapa, changamoto ambao wanapitia, zile hali ngumu ambazo wanapitia. Hata inakuwa ni vigumu wengine kufika kwangu kunieleza kwa sababu hawezi tembea, hawezi panda kwa pikipiki, ni gari peke yake, hizo gharama zote watazitoa wapi? Kwa hivyo kuna umuhimu sana kama viongozi tupate kufungua akili zetu vile tukavyoenda kufikia hawa wamama. Mimi kibinafsi nimeanza na nimejua tayari nishachochea viongozi wengine katika kaunti yetu, katika nchi yetu na dunia kwa jumla. Kama kuna mashirika popote pale ambayo yataweza kusaidia hawa wanyanya, wajitokeze tupate kuwasaidia. Leo mimi nimewapatia tu zawadi ndogo na hizi nguo. Ninajua ya kwamba wako na mahitaji mengi. Wanahitaji chakula, wanahitaji madawa, wengine ni wagonjwa hapa, magonjwa sugu ya sukari, presha, moyo na magonjwa mengine. Kwa hivyo pia ninaomba kama kuna shirika popote pale ama mfadhili ama mhisani pia akiwafikia, itakuwa ni jambo la busara kwetu katika wodi yetu ama kaunti yetu ya Tana River. Ni hafla ambayo kana na wazee kuishabikia. Chifu wa kata Mikinduni Bashir Doyo amesifia akisema kwa muda mrefu kina mama wazee hawajapata fursa kusikizwa na viongozi wao waliowachagua, na hatua ya Maro itafungua nafasi kwa wengine kwa kumbuka wazee katika jamii. Hili ni kundi ambalo mara nyingi linaachwa nyuma, linakaa kama ambao hawako. Na ukiangalia hawa wa nyuma, yani wale wa umri wa nyuma, ukiwapo vijana wao, wajukuu wao, hawangalifikia ile ufanisi ambao wameupata saa hii bila wao. Ni wao waliochangia mwanzo, wakatumia nguvu zao na maarifa yao ndio wakawaleta hawa wakapata hiyo. Lakini shida ni kwamba sisi wa nyuma tukipata hayo muongozo, tukipata kuwa viongozi, mara nyingi tunasahau kama kuna hili kundi ambalo lilihangaika sana kutufikisha hapa mahali tulifika. Nimeona sasa hafla hii ya leo, huyu Maro ambaye aliingiwa na akili ya kufikiria ili kulifanya jambo kama hili likuwa ni nadra sana. Mara nyingi haifanyiki, hawa wanakuta tu wakati wa sherehe ambazo zinajumuisha watu wengi, na mara nyingi wale wanaosikizwa ni wale ambao wako na usemi, ambao mara nyingi wao ni vijana vijana, lakini hawezi kupata nafasi. Lakini leo imekuwa ni siku yao ambao wamepata nafasi, nikashuhudia, nikafurahia. Pia ni jambo ambalo wa viongozi wengine kama wangaliiga, nafikiri hawa wazee tutapata kuwahudumia vizuri, kwa sababu watapata fursa kukutana na sisi na kueleza pia shida zao. Wazazi wake aidha amempongeza mwanao kwa kuregesha mkono wa kikundi kilichosahaulika, ikiwa ni ishara ya udongo uliopatilizwa ungalimaji. Furaha yangu zaidi kwamba ametambua kikundi hiki cha wanyanya ambao ndio wamezaa mama yake, na ni jambo la maana sana. Kama tulivyosikia na hawa wanyanya wenyewe walivyosema, ni jambo ambalo viongozi waliomtangulia yeye hawakuwahi kulifanya. Kwa hivyo mimi naona kama ni jambo la kumbariki hata yeye. Naona hata nikiona chifu hapa akizungumza nimefurahi. Kwa hivyo sisi kama wazazi tunaangalia tu kwamba huyu kijana aendelee kuonyesha mfano mzuri wa uongozi. Siku ya leo tuna furaha kama wazazi kwamba mtoto amekumbuka wazee wale ambao walikuwa kimshikilia.
kwa sababu hawa wazee wamemshikilia tangu aanze siasa, wakawa pamoja na yeye, wakamwelekeza mpaka kafaulu. Sasa leo kuwakumbuka imekuwa ni furaha katika location hii yetu, kwa sababu ni mtoto ambaye anafikiria wazazi. Hatimaye karamu hiyo ilifungwa kwa hafla ya kumbariki kiongozi huyo, kisha kufuatwa na densi ya kina mama wa jamii ya Kipokomo itwayo Kingika. Hii ni baada ya kupokea zawadi ya leso, ambayo kitamaduni ni zawadi nono sana kwa mama aliyejifungua. Katika hali ya kitamaduni ya Wapokomo, mtoto kama amezaliwa na kama mama anatoka nje, anavaa leso, alafu wanafunga vile wamefunga unawaona, alafu sasa wanasherehe. Kuna sherehe ya wanaita ni kukingika. Sasa wayani wanatoka na mtoto akiwa amezaliwa. Kwa hivyo hii ni simboli ya kwamba huyu mtoto wamemzaa na wakamlea vizuri, sasa wanatoka naye nje wakimfurahia. Na kimila wanakingika. Dennis Maithia, KYTV, eneo la Mikindoni, County ya Tana River.